Ukiniona hapa kila Thursday saa moja unusu, unajua ni time ya mlo wetu. Unajua ni kipindi chako kipendacho cha mlo wetu. Jina langu ni Perpetual Nyambura. Na leo tuko hapa Culture Mambo. Na Culture Mambo iko in Nakuru City along Government Road. And Culture Mambo is the best lounge in the whole of Nakuru County. Lakini bado najua tujafika pale kwa Nakuru City. But napendanga kusema ni Nakuru City juna jivunia City ya Nakuru. Lakini kama kawaida, leo si yuko peke wangu, ni naye chef ambaye atakuwa akijintroduce. Karibu sana chef. Na karibu sana mtazamaji, uendelee kutufuatilia, atakuwa akitueleza leo tutakuwa tukitayarisha nini. Karibu sana chef. Asante. Hi. Umaji yetu wa Arua, kutoka Mombasa. Na leo tunaenda choma nyama. Mutton. Okay, so chef Roa, leo umetoka, wewe umetoka kwani? Umesema umetoka Mombasa. Mombasa. Aya. Kama mnavyojua Kiswahili si mdomo changu, lakini tutaendelea. Maybe hadi chef tutaweza kunifunza Kiswahili sanifu, eh? Sawa. Na tukiendelea. Tuseme leo umesema tunatayarisha choma nyama. Choma. Yeah. Choma. Na inatakuwa tutaweza kuiserve na nini? Either tutaserve na wedges. Oh, na wedges kwa leo sasa, kwa leo sisi hapa. Yeah. Tutakuwa tukiserve na wedges. Na nyama yetu ni nyama ya mbuzi, ng'ombe. Hii ni kondoo. Kondoo. Yeah. Wow. So tuanze utakuwa ukimuelezea, ama hata mimi ukinielezea pia jaja, mimi niko darasani. Ukinifunza hadi tukiendelea tu bado na kile Kiswahili cha Mombasa ni pale. Ni sawa. Ni sawa. So tunaanza wapi? Kwa nyama. Tunaigonga kwanza nyama. So hii ni hii tunaita aje yenye tunatumia sasa hivi? Nyundo. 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 Ya nyama. Ya nyama. Jusi ile nyundo ya. Ah, sile ya mabati. Eh. Ah. So hii ndio inatumiwa hapa. Eh. Okay. Ya kuongelea nyama. Eh. So mbona tunaitumia ama ni kuifanya ikue? Ikue soft. Ikue soft. Yeah. Oh, na kama ni kipale nyumbani na sina hii. Una? Na sina hii nyundo. Juu nimeiona saa hii hapa ndo nimeweza kuona hii. Na kama niko nyumbani, sema nataka kupika hiyo mbuzi. Hivyo na sina hiyo nyundo, nitatumia nini? Tutatumia tu kitu kingine tu ya kugonga. Yo, ya kugonga tu. Ya kugonga, okay. Yeah. Haya. Ndio nyama yetu. Tuachukua. Yes. Chumvi. Chumvi, yes. Yeah. Kiasi. Kuna mustard kiasi. Yes. Mbona tunatumia mustard? Taste. Taste tu. Kuongeza taste, Kuna rosemary. Hiyo ni ya harufu. Harufu. Okay, ile aroma, hata si harufu. Alafu tuko nayo pia. Taste pia. Okay. Kuna hiyo pia dark sauce. Taste. Zote ni za flavor tu. Yeah, flavor. Flavor na kuna ile ya aroma. Wow. Ndio paprika pia. Sasa tumetumia ingredients karibia 4. Yeah, 4 of them. Tuko na rosemary, tuko na mustard, tuko na light soy sauce, tuko na white soy sauce, na tuko na paprika. Okay. Alafu kuna hii ginger paste. Ginger paste. Yeah. Hii ni ile unachukua ginger na garlic. Una bonda ama una blend, kama uko na blender. Yeah. Lakini unaweza pia ibonda. Ibonda. Okay. Crush. Okay. Hapo na hii. Hiyo ni ya hii ni marination mchanganyiko wa hoho, kitunguu. Oh, ushazi zi blend ama zisha? Zisha blend. Oh. Hoho na kitunguu na na coriander, dania. Okay. Hapo. Naweka tu mafuta. Naweka mafuta kidogo. Sasa hapa. Kuna hii pani. Yes. Naweka tu mafuta kiasi. Nipakwe kwa mafuta. Yes. Ndio hiyo inakuwa. Nachoma vizuri. And chef. Yes. Juu katika hiki kipindi cha mlo wetu, huwa tunasema hapa ndio tunafunza. Yaani mtazamaji wetu ama yeyote anayetutazama. Ndio. Vile anavyoweza kutayarisha. Ndio. Simple food in the simplest ways. Sasa tuseme kuna hizo ingredients zote. Unaweza fanyaje sasa? Ukiwa kwa nyumba unaweza tumia nachukua nyama, ukakata utai, utagonga gongo kwa na nyundo, ama una tafuta
Teka chumvi, kama uko nayo. Yes, like kama una light sauce, una dark sauce, tumia chumvi na mafuta. Na mafuta hiyo iko ina. Iko tu sawa. Okay, sawa. Lakini kama kuna hizo, lakini garlic na ginger najua watu wengi wanapata hizo. Jinsi hii imekuwa ni kiungo. Ndio. Chakula, kila ukipika chakula unatumia? Unatumia ginger. Yes. Na hiyo garlic. Okay. Moja. Nice. Sasa kiwa hivi. Before ilete huku, yes. Unaichanganya hivyo. So unaichanganya? Eh, hivyo. Aha. Sasa tunasema hapa tunaongeza ladha ile flavor. Ya ile flavor. Mm-hmm. Ukula unasikia hiyo ni nyama. Okay. Sawa. Mm-hmm. Suku ile tu nyama iko flat. Kuna utaste ndio. Nakula kule nyama eh. Hata nyama sio nyama bila viungo. Si ndio? Yeah? Nyama si nyama bila viungo. Okay. Sasa ukifanya hivyo, umeshachanganya hizo marination hapa kila kitu. Mm-hmm. Yes, sir. Ni marination pia pale. Marination okay. Sasa hapo. Mhm. On. Na pale kwa pantu tuliweza kuweka mafuta kidogo. Hapa ni mafuta kidogo tu. Ya ile tu ndo nyama isiweze kushika. Isishike, isishike okay. Kwa pantu. Mm-hmm. Sasa ishakuwa. Mhm. Naleta hapa. Mhm. Unaona? Mhm. Wow. Yeye ni lagu kwa tu pole. Okay, pole pole tu. Unaipa dakika ngapi? Hii ni kama 20 to 25 minutes. 20 to 25 minutes. Yeah. Okay. Na tunasema ni mbuzi choma leo. Yeah, mbuzi choma tu leo. Okay. Tunakula mbuzi choma tu. All right. After hapo, tunakatia kio. So tulisema tunaiserve na potato wedges. Yes. So viazi zetu tayari zisha chongwa. Sha chongwa. Na bila hata mtazamaji unaweza kuona lazima ukue msafi every time ukiwa kwa jikoni. Ya, yeah, jikoni. Yes. Sasa hizi tutaweza kuye, he? Nazikata hizi. Sio kama chips. Hivyo. Nice kama chips. Okay. Ni kubwa kubwa. Yeah. No, yani. Yeah, wedges. Kami naweza jaribu ingine. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Ah. Okay. Ah, yeah. So nyama yetu inapoendelea kuiva. Inaendelea kuiva pole pole. Tutatarisha hizi. Tutaziweka tu hapa. Tuzirekesha hapa. Yes. Tuziweka hapa. Zeka hapa, lafa zifunga. Tukezeka kwa microwave. Oh, mbona tuna... Oh, atuzivishi jikoni? Tukezeka kwa microwave. Ili, hivi haraka. Na kama sina hiyo microwave? Utaeka tu kwa majimoto. Kwa majimoto? Kwa sufuria, ichemke. Okay. So hiyo ndo potato wedges? Yeah, ndo potato wedges. So kama ukiwa na microwave, unaifunikia vizuri na foil paper. Kwa chukua sufuria, na maji. Na maji? Unachemsha tu. Okay. Yeah. All right. Zeta hapo. Nachukua kama 5 to 6 hapo. 9 minutes. Yeah, hivyo. Kama ukiwa na microwave, 9 minutes. Yeah. Na kama unazichemsha. Unazipia kama... Dakika 10 hapo. Dakika 10 tu hapo. Kama sufuria. Umesema unaweka kwa sufuria, unaweka maji unachemsha. Eh, hapo unafunika. Lakini kama uko na microwave, iko sawa. Mimi vile na understand, microwave tunaitumia tu kupasha. Hata upika, hata uchoma. Hadi kupika, hadi uchoma. Hata uchoma. Wow. At least nasema tu tunazidi kujifunza, eh? Sasa niko darasani pia najifunza, eh? Sasa. Kunyama endelea kuiva polepole. Okay. Hivyo. Anapenda aje tuko na flambe. Ndio flambe sasa. Flambe sasa. Kama unaona ndio hiyo sasa. Sasa. Kuna mtu ana huwa ana understand ati akiwa pale nyumbani nyama choma lazima ikuwe kuna ile inaitwa aje? Ile grill ya. Yes, ya grill sasa yenye imewekwa pale nje ndio nyama hii na makaa na nyama ndio hii. Ndio hapo. Lakini sasa hapa tunatumia pale. Hapa tunatumia pale. Choma nyama. Wow. Hapa tunatumia pale. Sasa lazima ukuwe nayo. Mtazamaji, eh? Hapo unaendelea tu kujitazania na unaendelea kuona. Like si lazima ukue na ile grill yenye unaweka kima kaji. Tunasemanga tunaenda kukula nyama choma. Choma nyama, choma na makaa. Juwezi jichomea ukiwa pale nyumbani. Ukiwa pale nyumbani ukiwa na pan. Yeah. Ako sawa kabisa. Ako sawa kabisa. Wow. Ako sawa. Okay. Sasa. After hapo uje ziko ndani. Hapa. Edward Free kukua idol tunangoja tu iendelee. Kitunguu ni ya wedges.
Nimekata hivyo. Ya wedges. Ya wedges. Okay, so tunazichemsha kwanza alafu tunazikaanga. Tunazikaanga. Tunazisiku kaanga. Tunazitoast. Tunatoast na kitunguu. Yeah. Atuwekia di, okay, sawa. Tuendelee. Sasa, itungu ya nakata. Tunaenda step by step. Yeah. Before tufikia hapo, nitakuwa bado nimeendelea kujifunza. Na pia mtazamaji wangu ataweza kuwa, amejifunza mbili tatu, eh. Nimekata hii, tutatoast nayo, kushakaranga kitunguu. Okay. Na hiyo wedges utaweka kwa kitunguu alafu, hiyo utasizonia juu. Wow. Kuna hiyo ni nini. Okay. Yeah. Tulisema nyama ni? 20 minutes. Okay. 25. Tuko sasa. Na chef nikiwa pale nyumbani tutaweza kuungusha nyumba. Hawezi ungusha nyumba. Eh. Hawezi. Oh. Hawezi ungusha nyumba. Okay. Yeah. So ukiwa pale pwani pale Mombasani, hivi ndo uwe mnatupikia nyama choma. Nyama choma. Pale Mombasa. Mombasani hapa. Yeah. Unapikia nyama choma. Samaki choma. Hakuna di samaki choma. Okay. Ila kuchoma na makaa, hiyo grill hiyo ya makaa. Unawezekelea paka samaki hapo juu. Okay, na kama kuna hiyo grill bado tunaweza ipikia hapa. Unaweza pikia tu hapa. Next time chef. Yeah. Next time unatuonyesha kupika samaki wa kuchoma. Ni sawa. Si ndio? Ni sawa. Wow. Sababu wa kuchoma samaki wa nazi. Kwa nazi. Kwa kupaka. Unajua samaki wa kupaka? Kwa kupaka. Au ndio? Hapana, sijui. Sasa ungenielezea ndo at least hadi hiyo. Next time nikikuja, nikiwa nimejifunza hizi nini zote. Lakini leo tu. Hizi ni samiati za pwani, nasikia sasa wakupaka. Wakupaka ni mgani? Si wakupaka. Nachukua samaki. Samaki fresh. Yes. Ushe safisha, iko tu sawa. Unaikata hizo nini zake, unaweka tu hizo nini, hizo line. Saidi ya kwanza, saidi ya pili, hivyo. Alafu naweka hizo hiyo marination. Utaweka hiyo ginger kama kuna ginger paste. Chumvi. Kuna yani hiyo marination ambayo utakuwa uko nayo. Nachanganya tu hapo. So hiyo ndo samaki wa kupaka. Utamtu changanya tu hizo hiyo. Na hizo viungo. Hizo viungo zote. Alafu ushekelea mafuta kwa pana. After hapo unaambika kwa mafuta. Oh, kwa mafuta sasa. Eh, una big fry. Okay. After big fry sasa kishaiva. Ndiyo tamsafu sasa, either na ugali, mchipo, minini. Adi mchele. Adi mchele, batu mchele tutakuwa kuna sosi kando. Okay. Iyo tumesema yoni. Alafu kuna pilipili ya kupika kando. Okay. Siyo natufunza next time. Next time ni samaki wa kupaka, utatuonyesha samaki wa kupaka, uye wa kuchoma. Au wote. Sawa. So itakuwa ni another, a whole episode ya wea kutufunza. Sawa. Na chef umekuwa chef kwa muda wa miaka ngapi? Mimi? Nimejaribu hadi kuingia kwa Kiswahili changu kikoaje, cha pwani pale, Mimi niko hii industry, nimekaa sasa niko na 15 good years. 15 good years, Yeah. Ni kitu napenda kufanya? Ninapenda kufanya. Yes. Karia naipenda hii karia. Wow. Kupika napenda sana kupika. Hakuna kitu kunapenda kama kupika. Yes. Yeah. Na hakuna mtu anaweza ishi hii dunia bila kukula. Bila kukula. Yes. Lazima ukule. Hii ni basic need. Food is one of the basic needs. Yeah. So umekuwa for 15 years. Yeah. Challenges ama umeweza imekuwaje? Challenge ni mingi. Journey ya kukua chef. Safari ni mingi. Mikosi mikosi. Mikosi iko, Mikosi iko. Yeah. Na ulitokaje Mombasa, ukakuja kuanza kupikia hapa mjini Nakuru? Toka Mombasa kuja huku. Watu wengi walipenda tu chakula yangu. Oh, chakula yako. Bado ukiwa kule pwani. Yeah. Wow. So nafanya connection. Connection sasa. Ndio ukajipata hapa Nakuru. Umekuwa Nakuru for how long? Nikosani kwa na 3 years. 3 years. Wow. Yeah. So watu wanapenda kazi yako kabisa. Na umekuwa a chef for 15 years. Yeah. So ukiwa naweza taka tu tukiendelea bado kungoja mlo wetu kuwe tayari. Uambie mtu mwenye maybe yako pale nyumbani, maybe yako na ile passion, unaweza muadvise mwambie aje? Tutamba kwa nyumbani, kupika, ama kujifunza kazi, sio rahisi. Sio rahisi. Ni kujitolea na kujitolea. Kama unapenda. Kitu kama kwa akili, yes. Unaweza, ukiona tu, unafanya tu kwa rahisi. Okay. So, unaweza kuwa unaipenda, ama mtu anakuforce ufanye, yes. Lakini haiko kwa akili. Mm-hmm. So, unaweza fanya kwa miezi, mitatu, miwili, utoke kwa akili yako. Yeah. Lakini kama iko kwa damu, yes, iko kwa damu. Ni passion. Passion ndo ina kudrive. Yo na kupeleka tu
mahali unataka kufanya? Kufanya hizi, nataka kufanya hizi. So, confirm napika. Leo niko Nakuru. Nataka maybe next year 2 years. Yes, kukule place ingine. And maybe even outside of this country. Kenya, yes. Because, so unapenda. Yes. Yeah. Na wambi kazi inalipa. Wengi wao wanasemanga kupika, I don't know. Kazi inalipa. Sindu. Iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa. Mimi naipenda kwa yangu yote. Juu utapata kwanza ma youth pale nje, chef acha nikupe historia. Wanapenda zile white collar jobs. Tunazielewa. Hakuna mtu anataka tukendaga tu kwa ofisi, kwa ofisi, kwa ofisi, kwa ofisi, hataki kukaa pale jikoni. Mimi naambia tu kweli. Kupika ni kazi nzuri sana. Ni kazi nzuri, kazi true, nzuri true. Sana. Yes, sana, yes, sana, sana. Ayu ya chefu, kukua ni chefu. Yes. Hawezi kosa kazi. Uwezi. Hawezi kosa kazi. Yes, juu lazima watu wakule. Lazima watu wakule. Lazima watu wakule. Hapo kuna function mahali, wata tafutwa. Okay. Ukapike. Wow, wow. That's nice. Mtazamaji, hope umeweza kuchukua hiyo advice. Hiyo ni advice mzuri sana. Yani, kama unataka kuwa chef, unafaa kukua na ile passion. The passion that is driving you to do that kind of a job that you want to do. Passion tu ndo ina drive you. Kapsa. Wow. Sasa. So tuturi kwa upishi wetu sasa. Nyama yetu ishaiva. Yeah. Wow. So iko tayari, eh? 20 minutes, eh? Wow. So ndo huyu mbuzi choma sasa. Yeah. Iko tayari. Iko tayari. Adi potatoes ziko sawa. Sasa tunaziweka kwa microwave, eh? Unaona sasa? Okay, so ni kama tu kuchemsha vile tu nilisema, ile nje nyingine mtu anaweza tumia, unaweza zichemsha. Wow, sasa. Wow. Na sasa hii nyama tunaikata. Tunaikata kata. Yeah. In small pieces. Hii ni choma, hii ni choma sasa, eh? Yeah. Hmm. Sindogo ndogo. Hivyo. Siogope kuungua. Yes. Lakini na bedhe umeitoa ukua umeishika tu na mkono. Ya, nimezoea. Oh, ushazoea. Ya, mtu zoea. Ha? Ya, mtu zoea. Sasa hivi, after hapo, kuna hii pani. Yes. Hii pani, tutai, teka hapo. Tunaiweka hapo? Eh. Tutai toast tena. Eh. Ya. Oh, kwa nini tunai toast? Ni pia, unuangezia ladha pia. O kuangeza ladha. So tutai toast tu, ni kuwekelea tu kwa pana matatu. Nekelea pan, neka mafuta, runadi, rosemary. Oh, rosemary, ile aroma. Na bado tulitumia bado pale, tukianza kuichoma. Wow, So ni mafuta na rosemary peke yake. Mafuta rosemary peke yake. Lafu. Na kuangeza tu, nasema ni kuitoast. Yeah. Okay. Kwa nima yako. Naeka hapo. Na nikidecide, nitumie tu kama sina hiyo rosemary, nitumie tu mafuta na kitunguu labda. Ukiwa kwa nyumba, unaweza tumia mafuta na chumvi. Chumvi tu peke yake? Chumvi tu. Okay. Ladha itakuja ile unayopenda. Alright. Kabisa. Kabisa. Sasa. Na hapo tunaipea dakika ngapi? Hapa, pepe kama dakika tano. Tano tu? Yeah. So, 20 plus 5, yoni 25 minutes. 25. So, tutame by 30 minutes. Uko sawa sasa, ni lunch. Adi sapa. Yeah. Uko sawa. Yeah. Jusai, unuona sahi sasa, sahi ni 7:30 na hapo tutakika tumenda. Na hivyo kuna mtu hata ajui atafika nini sapa leo. Yeah. So, hii ni solution. Absa. Na zaadisa chuna umemiss maybe kukula nyama choma, unajiuliza hivi tangoja adi kesho asubuhi. Aina, ya. Niende, so unajipikia tu pale nyumbani. Kwa nyumba tu. Wow. That's a... So tunazipika tu vile huwa tunapika chip. Lakini zikwanza tumeanza na kuchemsha. Okay. Hapa. Tadi chumvi kidogo. Ndio. Hapo. Tadi chumvi kidogo. Chumvi kidogo tu. Kiasi. Okay. Si ikakuwa flat sana. Ni ya kuongeza tu kale ka taste. Kuna hapo chumvi huwa inapatia ile chakula ile tuna kale ka taste. Okay. Kwa ipani.
kile hapa. Mhm. Sasa hii. Mhm. Na toast. Oh, zile tuna toast vitunguu. Sema tuna toast to wedges. Mhm. Hapo tunaweka hizo. Okay. Wedges. Mhm. Yeah. So tuna hakuna saa kuweka mafuta tena hapo. Tutaweza kuweka mafuta pale. Lazima. Lazima. Eh. Mpaka itani ten color, golden brown. Oh, ikuwe golden. Eh, golden brown. Brown. Okay. Yeah. All right. Sasa tunaweka mafuta tu ya kuivisha hii kitunguu hadi tani ile kala. Yeah. Wow. So tunazikausha hadi zikauke. Eh, ziwe tu hiyo hiyo kala. So ni kama tu ile chips sasa. Eh, chips sasa. Okay. Eka sasa kwa ile kitunguu. Okay. Sasa. Mhm. Yes. Unafanya hivyo. Mhm. Pia ni toast sasa tunafanya hapo. It's toasting, ni toasting. Mhm. Utapenda. Yes. Hivyo. Hadi bado kuna kadeka aroma. Hadi ukifika tu pale hapa nyama choma. Okay. Light spice. Ni chumvi, oh ni chumvi tu. Ndio ile chumvi kama uko nayo unatumia hiyo. Ukiweka hii, itabaki tu kwa pan. Na utaikula, lakini ukiweka hii, ita okay. Eh, naweka tu kiasi. Na kama tuseme tuweke chumvi kwa tu maji uweke. Itakuwa tu sawa. Okay. Eh, but hii naweka chumvi but naweka mpaka mpaka hiyo nini rangi. Yes, iko na rangi. Na rangi. Okay. Alafu. Wow. Chukua hii. Tunaweka sasa coriander, tani ya zeti. Nadi. Pia hii tunaweka flavor. Oh, hiyo ni ya flavor tu. Pia eh. Okay, na bado ita change ile color bado. Okay. All right. Naona. Yeah. Naona. Okay, yes, naona. Inakaa vizuri. Yeah. So tunaitumia ku hii. Kama uko kwa nyumba naona hii unaweza choma nyama unaweka kwa sahani kwa kula. Oh, kwa sahani. Kwa sahani tu. Oh, okay. Bati hapa tunachoma nyama customer wengi wanapenda sizzling. Okay, sizzling. Eh, sasa hivi tuna heat iwe moto, tunaekelea mafuta juu, alafu tunaekelea na kitunguu. Alafu tunaekelea nyama. Au unaekelea nyama? Eh, nyama juu. So anataka ile ile moshi kienda nayo. Oh. Okay. So ndo tunaita sizzling sasa. Yeah, sizzling. All right. Sio ni kitu mpya hata mimi nimeweza kujifunza leo. Oh, yes. Hata maybe watu wengi wakiwa pale nyumbani hata maybe hata ya leo ni siku yake ya kwanza. Mm. Kujua sizzling. Yes. Mimi nasema sasa tuko tayari sasa it's kula. Eh, lakini bado unaweza ikula ikiwa hivyo uko tu sawa. Hivyo. Eh, uko tu sawa. Okay. Uko tu sawa. All right. Sasa hii kitunguu. Leo sizzling. Sasa tunaitumia pale kwa sizzling. Kwa sizzling. Okay. Hivyo. Ndio tumia kitunguu tu moja. Mhm. Yeah. Na kwenda into small pieces square kwa zile. Yeah. Yeah. Okay. Hivyo tu. Mhm. Takara tu hivyo ni Julian. Yes. Hiyo ni Julian. Mhm. Yeah, unakata. Julian. Julian. Oh yeah, Julian. Yeah. Mhm. Sasa hiki ndio kushika moto. Mhm. Hapa tunaweka. Tunadi mafuta hapa juu. Mafuta kidogo. Eh. Yeah. Mhm. Okay. Okay. Sasa hii. Mhm. Nyama yetu ndio hii. Mhm. Itakuwa. Mhm. Itaweka hapa. Mhm. Hai chuma ishakuwa. Yes. Chuma ishakuwa. Bwana anatoa moshi. Yeah. Hai ishakuwa. Hii. Mhm. Unachukua hapa. Mhm. Ikiwa tu hivyo venye iko sasa. Okay, Naweka. All right. So tunaita sizzling. Sizzling. Wow. Alafu Mhm. Unafanya aje? Achukua vitunguu zako. Vitunguu zangu. Yes. Naekelea hapa. Mhm. Eh. Hivyo. Mhm. Alafu nyama. Unaweka tu hapo bana. Okay. Oh. Bado tunaongeza ile light soy sauce. Ebo. Wow. Sasa iko sawa sasa. Iyo iko tu sawa. Iko ready. Iko ready kukula. Kukula ikiwa bado inatoa ile moshi. Eh, hivyo hivyo. Okay. Sasa.
Pesavu na potato wedges. Potato wedges. Wow. Kipenda. Mhm. Ugali. Mhm. Nichipo. Yeah. Uta prefer. Zenye tu uta prefer. Sisi ndo tujamua leo tunazipika na potato wedges. Sawa. Wow. Hivyo. Mhm. Hai. So hii ni presentation sasa. Presentation, yeah. Tunafuna hile salad. Salad. Kuna nyanya. Wow. Kisa? Kukule kukore itayari. So yiko sawa? Kapsa. So tibado tunaitulia hapa tu? Hapo ikuwa ikuwa moto hivu. Okay. Ikuwa moto? Ya ikuwa hivu. Alright. Mimi sio mtu atachomeka. Hawezi chomeka. Nisaidie fork. Niumie huku nikule. So mtazamaji, now it's the time. Your lunch ama supper. Lakini sasa tumesema ni dinner, watu wapike supper, si ndio? Eh. Eh, iko ready sasa. And yes, you can see sasa tumeamua ni sizzling, eh? Mm. Anaweza kusema sasa tunakula tu bado ikiwa moto. Ikiwa moto. Ndiyo mana inaitua sizzling sasa. Yeah. Okay. Hey! Inachoma, sedi kwanza. Wow. Ala sijui vile naweza kuisema, but hiyo nyama choma imeweza. Tuseme tu imeweza because I have tasted nyama chomas, but this one is a very different type of it and very tasty, delicious and very sweet. So mtazamaji, kama umeweza kufuatilia step by step, na I hope hata ile taste itaweza kuwa ile. Shukran sana chef, na shukran sana pia kwa kumwambia ule mwana youth ako pale nyumbani, eh? How you have to do something. Like you have to have the passion that is driving you to do that certain thing. Yeah. Shukran sana kwa siku ya leo na hadi respect yako. Nimeipenda sana. Na tumesema next round. Tumesema tunakuja kufunzwa samaki wa kupakwa. Samaki wanazi. Wanazi. Wanazi ndio pia wa kupakwa. Ah, tofauti. O, kuna wa kupakwa na wanazi. Yeah. Na wa kuchoma. Yeah. So hizo zote tatu tunazifanya. Siku moja utaweza kumfunza hadi mtazamaji vile anaweza. Vizuri sana. Wow, asanti sana. Na mtazamaji, kumbuka hiki ni kipindi cha mlo wetu. Na kama anavyosema, every Thursday from 7:30 to 8 p.m. ndio huwa tunakuletea hiki kipindi chako ukipendacho. Na hapa ndio tunasemanga tunakufunza ku make a simple food in the easiest ways. Kama leo tumeweza kujua vile tunaweza pika nyama wa kuchoma, na vile tumetumia mbuzi na tukaweza kumserve na potato wedges. So ungana nami kila Thursday ama kila Alhamisi kuanzia saa moja unusu hadi saa mbili kamili. Na ukumbuke bado tuko hapa Culture Mambo. Na Culture Mambo iko katika mji wa Nakuru. And it's along Government Road. And my people, let me tell you, this is the place to be. Na kama uko hapo, maybe umetravel na watu wako ama familia yako, unaweza kuja hapa utembele Culture Mambo in Nakuru City. Jinafanya kutumia Nakuru City, sio Nakuru County, ama unasemaje? Sidi Nakuru? Nakuru City. And my name is Perpetual Nyambura. Hadi Alhamisi ijayo. Bye.